Wana mtazamaji wa Jubon Online, karibu tena, lakini pia kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Naona sasa hivi kidogo kiu yako kutoka kwa Diamond Platnumz kuwa na track yake binafsi itakuwa imekata kidogo, lakini kwa wale wambea wazee wa kupepesa macho kule YouTube watakuwa wamekutana the one ya Diamond Platnumz ambayo leo hii ameilize, na maanisha tarehe 22 ikiwa ni Jumatatu ya Pasaka, ndio siku ambayo jamaa Diamond Platnumz, yes, jina la kitambulisho ni Nasibu Abdul, ameiachia track hiyo hapa ambayo ameipa jina la The One. Sasa tuangalie machache tu ambayo yapo katika ngoma hiyo hapo. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho Diamond Platnumz kama ukifanya this time ni kurekodia ngoma hiyo hapo humu Tanzania, na maanisha kwamba imekuwa tofauti kidogo kwa jamaa. Kama unavyojua yeye safari zake ni za nje, so huwa anafanya video pia akienda huko nje, lakini this time imekuwa tofauti sana. Diamond pamoja na director Ken kutoka Zoom Production, ambayo Diamond mwenyewe ana mkono wake pale pale, amefanya video hiyo humu ndani, huku mikoa ambayo inaonekana katika video hiyo hapo ikiwemo ni Tanga, Bagamoyo pamoja na Morogoro. Ni sehemu ambazo kwa haraka haraka tu ukiziangalia unajua mazingira haya ni mahali husika ambayo nimekutajia. Sasa ni nini ambacho inawezekana labda Diamond Platnumz alikuwa amekimisi kutoka nchini kwake, kutoka Tanzania? Kuna vitu vingi sana ambavyo kama unaona humo ndani, kuna mabwawa, kuna sehemu za asili asili. Diamond Platnumz kama video inavyoanza, yupo kwenye maporomoko fulani hivi ambayo kwa haraka haraka tu yapo Morogoro, kule ambako watu wengi sana wanapenda kwenda kurelax na kufanya mambo yake. Yupo na mtoto mkali pale ambaye of course naturality ya mtoto huyo hapo ni Afrika, yani inamaanisha rangi nyeusi kabisa kama unavyomuona. Sawa, inawezekana makeup pia ni moja kati ya kitu ambacho kimemfanya onekane rangi nyeupe kidogo, lakini pia editing ya video imemuongeza rangi. Lakini kiukweli Diamond Platnumz kazingatia sana uasili wa watu weusi katika video yake hiyo hapo ya The One. Of course concept nzima ya video, anamwambia mtoto mkali vile, anambembeleza na kumpa sifa kwamba yeye ndiye yeye mwenyewe. And I think it's time pia kwa Diamond Platnumz inawezekana kapata madili makubwa sana ya kutangaza utalii kutokana na video hiyo hapo, ambayo inawezekana akasema The One Tanzania, The One mtoto mkali wa Kiafrika, lakini pia The One kitu chochote mali asili, yani video ambayo concept yake inaweza kukaa sehemu yoyote ile na kusimama vizuri vile vile. Dancers wa Diamond Platnumz katika video hiyo hapo kina Mozi tunaoona kina Tonsa humo ndani wakiwa wamevalia kiuhalisia kabisa, na kumaanisha kwamba hiyo wamevaa kiasili, kama unavyoona wamevaa kama skate, yani kama vitenge wamevizungushia viunoni mwao, zimekuwa kama skate, lakini pia huku juu wamevalishwa vitu kama shanga na vitu fulani fulani ambavyo vinaonyesha uhalisia wa Mtanzania kabisa. So Diamond Platnumz kiukweli this time kaamua bwana. Lakini pia mazingira ambayo yanaonekana ni kama Bagamoyo vile, lakini pia hayo mazingira yanaweza yakashia na Tanga, kwa sababu Tanga pia kuna majengo ya zamani kama Bagamoyo. Tunamwona Diamond Platnumz akiwa na madansa pia, lakini kuna mahali tunamwona kuna mtu anachola chola pembeni pale, anaonyesha kabisa uhalisia wa Kitanzania ni watu kuchola, au uhalisia wa Afrika ni watu kupaint kuchola vitu ambavyo vinakuwa na uhalisia ndani yake. Kwa mfano hapo tunamwona kuna jamaa yupo anachora hapo pembeni picha ya kichwa cha mtu ambaye ni mweusi, pia anaendeleza ule uafrika ambao walionao pamoja na kipaji alichonacho kutangaza asili yetu. Huku watu wengine huku pembeni ukionekana watu wakiendelea na shughuli zao binafsi, kama kuna mwingine ananua kama kitu pale pembeni, kuna muuza kahawa pale pembeni, lakini pia kuna watu wengi sana ambao wengine wamekaa wanaangalia tu watu wanavyocheza. Kuna mtu anachezea kabichi pale pembeni. It's good idea my man Diamond Platnumz, lakini pia sifa zote zimuendee director Kenny kutoka Zoom Production. Melody, beat na vitu vingine ni moja kati ya vitu ambavyo vimezingatiwa sana humo ndani. Lakini pia Diamond Platnumz katika upande wake wa mavazi, yeye mwenyewe kaamua kujitenganisha kabisa na madansa wake. Yeye ameamua avae kitofauti kabisa, na sio Kiafrika of course, lakini pia kavaa naweza kusema ni swaga za ugenini hizi. Yes, lakini kwa mamodo wenyewe wamezingatia sana kuvaa Kiafrika, kasoro sehemu moja tu pale ambapo Diamond Platnumz ambaye yeye alivaa shati jeupe, lakini pia yule mtoto ambaye alikuwa yupo naye pale alivaa shati jeupe pia, na maanisha ule mrembo huku akiwa amevalia something like kimini vile. Yes, lakini sehemu nyingine zote tunaona mamodo akiwa amevalia nguo za vitenge na vitu vingine ambavyo vina uasili kabisa wa Kiafrika. Ndio maana nakwambia kwamba hii ngoma inaweza kumpa deals nyingi sana Diamond Platnumz, ikiwemo kutangaza uhalisia wa Afrika, kutangaza vitu vingi sana ambavyo vipo, lakini pia mali asili ndio kitu muhimu zaidi ambacho Diamond Platnumz anaweza kukipata kupitia ngoma hii hapa ya The One, ambayo haija
ambayo haijawa late sana tokea Kings Music nao waachie ngoma yao. E bana, Rockstar waliachia ngoma hiyo hapo wiki iliyopita. Huko mondani Alikiba chini pamoja na Milimpos ndio wakihusika. So bato kubwa sana inakuja pale ambapo kuna ngoma kali pande zote mbili. Huko Kings Music kuna Rockstar, lakini pia huko Wasafi wana Diamond Platnumz na ngoma yake ya The One. Nini ambacho kitafuata? Hayo ni machache tu ambayo tumeyajadili fast fast na kuyaona katika video hii ya The One. Je, wewe ni kipi ambacho umekiona kupitia video hii hapa ya The One? Nichane hapo kupitia comment kwenye channel yako pendwa kabisa ya Jubon Online. Lakini usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kulike na kuambia watu wengine kwamba Jubon Online kuna mambo matamu tofauti na sehemu nyingine.